Rais Mwai Kibaki wa Kenya alikuwa na wake wawili, lakini mkewe wa kwanza Lucy Muthoni alifanya kila juhudi kuficha siri hiyo. Hili ni simulizi la vituko na drama zake Mama Lucy Kibaki na mapenzi ya siri ya Rais Kibaki na Mary Wambui, mwanamke mwanasiasa aliyemuoa kisiri siri 1972. Simulizi hili litajibu wengi kuhusu iwapo Mama Lucy alikuwa na matatizo ya akili wakati akiwa first lady, lakini kwanza hebu tuanze na tukio moja lake mama lililofanyika mapema mwakani 2005. Ilikuwa Ijumaa mwisho wa mwezi Aprili, na mmoja wa majirani zake Mama Lucy Kibaki jijini Nairobi alikuwa ana sherehe ya usiku. Jirani huyo alikuwa msimamizi mkuu wa kitaifa ama country director wa Benki ya Dunia ya World Bank hapa Kenya, bwana Maktar Diop. Ikawa bwana Diop alikuwa amemaliza hatamu yake kama country director wa benki hiyo, na alikuwa na sherehe ya kuaga kwa heri marafiki zake kabla ya hajarudi kwao. Mwingine alikuwa amepigiwa taarifa kabla ya sherehe hiyo. Bwana Maktar Diop, ambaye alikuwa raia wa Senegal, alikodisha nyumba ya kifahari waliomiliki Kibaki na Lucy katika eneo la Mudhaiga. Lakini baada ya kuhamia ikulu, Kibaki akajenga nyumba ya pili kando ya alikoishi bwana Diop, na Mama Lucy alikuwepo hapo usiku hiyo. Wanamziki maarufu nchini wakati huo walihudhuria sherehe hiyo. Wanamziki hao walikuwa Eric Wainaina, Masemaira na Susan Kibukosia. Eric Wainaina alikuwa tayari kutumbuiza waliokuwepo wakati Mama Lucy aliwasili akiwa ameandamana na walinzi wake na kudai mziki huo uzimwe mara moja. Bwana Diop alijaribu kumueleza, lakini Mama Lucy akawa anatupa cheche za matusi huku akitaka kuzima mziki huo mwenyewe kwa lazima. Watoto wake Mama Lucy wawili walikuwa baadhi ya watu waliohudhuria usiku huo, lakini juhudi zao kumtuliza mama yao hazikufua dafu. Usiku huo Mama Lucy alisikika kimuliza Diop kwani ni nani alikuwa mama yake, alikuwa hajamfunza adabu za namna ya kutii wazazi. Jumapili iliyofuata gazeti la Sunday Nation likachapisha kilichotokea usiku huo, lakini taarifa yao ikamkasirisha Mama Lucy Kibaki. Mama Lucy alikesha katika ofisi za shirika hilo la Nation na hata kumpiga kofi Clifford Derrick, mmoja wa wapiga picha waliomrekodi alipoingia. Lucy Kibaki alifahamika kuwa mwenye hasira, lakini hakuna kilichomkasirisha zaidi kama uhusiano wa Mwai Kibaki na Mary Wambui, mwanamke mweupe mrefu aliyemuoa kisiri Kibaki katika hafla ya kitamaduni 1972. Katika kisa kimoja, Lucy aliamka na kuondoka ghafla katika hafla moja ya kufunga mwaka wa 2003, ambapo aliyekuwa naibu rais wa Kibaki, Mudi Awori, alikosea na kumtambulisha Mama Lucy kama second lady badala ya kumuita first lady. Licha ya Awori kumuomba msamaha mara nyingi, uwepo wa Wambui kama mke wa Kibaki wa pili ulimtatiza sana Lucy kila aliposikia. Mary Wambui na Kibaki walisemekana kukutana mara ya kwanza katika ofisi moja ya mashinani ya Kanu huko Nyeri. Alikuwa msichana mwenye weupe wa ngozi aliyempendeza Kibaki, licha ya kuwa Kibaki alioa Lucy Muthoni mwakani 1962. Kibaki anasemekana kumuoa Mary Wambui sio kwa harusi ya kanisa, bali kwa mila na desturi za Wakikuyu kwa kutembelea wazazi. Mary Wambui alikuwa mwanaharakati mwenye elimu ya chini, kinyume na Lucy aliyesomea shule ya Alliance Girls Nairobi, na Kibaki aliyesoma hata zaidi Makerere na huko London School of Economics. Baada ya Kibaki kuwa rais 2003, Lucy Kibaki aliamrisha baa la pombe lililokuwa ndani ya ikulu ya State House Nairobi lifungwe mara moja, kwani mawaziri wengi wa Kibaki walikuwa wamefanya hulka ya kulewa hapo. Baadaye Rais William Ruto na mkewe Rachel wangerudia kuifunga baa hiyo tena. Licha ya chuki ya Lucy, Mary Wambui aliendelea kupokea manufaa mengi kama mke wa pili na wasiri wake Rais Kibaki. Katika nyumba alikoishi Wambui, maafisa wa kitengo cha polisi cha GSU walimwekea ulinzi usiku na mchana. Zaidi, walinzi hao waliandamana naye kila alikoenda, huku akiwa na msururu wa magari yaliyofaa mke wa rais. Muda mfupi baada ya Kibaki kutawazwa rais mwaka wa 2003, gazeti moja nchini likafichua siri ya Mary Wambui. Lakini siku chache baadaye, ikulu ya Kibaki ikatoa taarifa ikisema Lucy na wanawe pekee ndio waliokuwa familia yake mzee Kibaki, ama kwa kimombo the only immediate family. Taarifa hiyo haikuwa na sahihi ya Kibaki na inaaminika iliandikwa na Mama Lucy Kibaki. Isitoshe, aliyekuwa katibu wa ikulu ama Comptroller of State House bwana Matere Keriri alipoteza kazi yake kwa amri ya Mama Lucy, huku akisemekana hata kuwahi kuzabwa kofi na mama huyo. Keriri alikuwa akifanya kisirisiri kumsaidia Mama Wambui kuingia ikulu kwa mlango wa nyuma, kumuona Rais Kibaki bila Lucy kujua.
Zaidi, walinzi wa ikulu waliambia wanahabari kuwa walimpenda mama Wambui kwani aliwaachia pesa kila alipozuru mumewe ikuluni. Mary Wambui ana mtoto mmoja anayeitwa Winnie Mwai ambaye amekiri kuwa mwanawe mwenda zake Rais Mwai Kibaki. Tukio lingine la mama Lucy lilifanyika katika hafla ya Jamhuri Day mwakani 2007 ambapo Master of Ceremony ama MC aliteleza ulimi na kumtambulisha mama wa taifa kama Lucy Wambui. Kwa hasira, mama Lucy aliamka jukwani na akaelekea hadi kwa huyo MC kisha kampiga kofi kwa shavu. Wanahabari walioshuhudia tukio hilo walilazimishwa kufuta video na picha za kofi hilo na MC huyo akaondolewa mara moja na mwingine akaletwa. Aliyekuwa mbunge na wakili mtajika kutoka Meru, Gitobwe Manyara, ana mengi ya kusema kumhusu mama wa taifa Lucy Kibaki. Wakati mmoja, Manyara alikuwa wakili katika kesi iliyomshtaki mama Lucy kwa tuhuma za kumtishia mwanahabari. Manyara alifika ikuluni siku moja kwa mkutano wa wabunge wa chama cha Rais Kibaki kupanga mikakati ya kampeni. Mama Lucy alipomuona tu, akaanza kuzua rabsha akiuliza ni nani aliyemruhusu wakili huyo kuingia nyumbani kwake. Alitaka kumuondoa hapo yeye mwenyewe na kati ya cheche za maneno. Manyara aliaminika kupigwa kofi na mama Lucy huku mbunge huyo akimshika na kumsukuma mama huyo hadi akaanguka sakafuni. Baadaye baadhi ya walinzi wa mama Lucy walioshuhudia mkasa huo walikosoa simulizi la Manyara. Uhusiano wa Kibaki, Lucy na Mary Wambui ulikuwa swala la gumzo nchini Kenya miaka yote ya uongozi wa rais huyo wa tatu. Hii ilipelekea Rais Mwai Kibaki kuita mkutano wa press conference mwaka wa 2009 kisha akasoma taarifa iliyosema alikuwa na mke mmoja peke yake aliyeitwa Lucy Muthoni. Wengi walichukulia hii kama njia ya Lucy kuhakikisha Mary Wambui angedhubutu kutamania urithi wa utajiri wa Kibaki iwapo mzee Kibaki angeaga dunia wakati huo. Juhudi hizo hazikumzuia Mary Wambui ambaye alikuwa mwanasiasa kutoka awali. Aliamua kutafuta ubunge wa eneo bunge la mzee Kibaki la Uthaya mwaka wa 2013. Mary Wambui alifaulu kushinda licha mshindani wake mkali kuaminiwa kupewa pesa za kampeni na mama Lucy Kibaki. Hata hivyo, Mary Wambui alibanduliwa na mshindani wake huyo ilipofika 2017.